Inakuwaje mpenzi mtazamaji wa Redasa TV? Karibu kwenye Who Are You? Who Are You kwa siku ya leo ipo Noisemaker Production. Nitapiga story nyingi sana na mshikaji wetu huitwa Nick Touches. Yeye ni music producer katika studio hii ya Noisemaker, ambapo ni jiko basi ambalo limesababisha vitu vikali kutoka kwa Jambo Square na washikaji wengi wakali kutoka Arachuga. Naweza nikasema tu ni studio ambayo inakimbiza kwa pande hii ya Arusha, Tanzania. Kumbuka tu Who Are You inapewa shavu na Redasa Karanga. Redasa Karanga utamu zaidi. Mimi nani nisikusanue wewe uende ukapate pati yako moja tu, inapatikana kwa shilingi 1000. Alafu utakuja uniambie utamu wa Redasa unakuaje. Mimi ni Enoch Makala, Makala TZ. Tuingie huko ndani tupige story nyingi sana na mshikaji wetu akuitwa Nick Touches kutoka Noisemaker Production. Bwana ya Niki nakuaje? Haina noma, nakuaje bro? Mishe. Shwari. Pole na majukumu na hongera mzee. Nashukuru Mungu. Au sio? Bwana mtazamaji, kama nilivyokuambia basi tayari nipo na Nick Touches. Nick Touch. Amini nipo naye hapa, yeye ni music producer kutoka studio hii ya Noisemaker ya Arachuga, au sio? Moja kwa moja Nick, wage tunaanzie na historia. Hii ni Who Are You kupitia Redasa TV. Wage tunaanzie na historia kimsingi ulipoanzia paka leo hii unakuja kuwa music producer katika studio hii ya Noisemaker. Nafikiri ni safari ndefu kidogo, ila kwa ufupi zaidi ni kwamba tumeanzia mbali kidogo. Kiachana na swala la mpaka kufika hapa. Kwa sababu before hapa tulikuwa tunarekodi kwenye, nakumbuka kwenye laptop tena ni mshikaji. Afu hamna mic wala aliona unaisogelea hivi. Kwa hiyo ni nafikiri ni changamoto nyingi sana tumepitia, kiasi cha kwamba ni ilifikia hata hatua stage ukiona kipindi unarekodi kama unaimba, ukisogeza mdomo kwenye ile PC unapigwa shoti. Kwa hiyo inabidi ukiona imba uwe makini usiguse ile bati ya PC na kupiga shoti. Kwa hiyo nafikiri before hapo ni nikawa nafanyaga kazi studio moja kijenge inaitwa Phantom Music. Na hapo ndo Nick Touches ilipoanza kukua. Nafikiri tulifanya kazi pale kwa ushirikiano, ni studio ya jamaa mmoja anaitwa Julius. Kwa hiyo nilifanya kazi pale mwaka kama mmoja, nafikiri kama ilikuwa miaka miwili. Baada ya hapo nafikiri, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kujichanganya sana, nilikuwa nikifanya studio hapa namtumia Bro Beat DX. Bro sikiliza, kwa sababu before hapo tulishakuja kurekodi ngoma hapa zamani sana yani. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ni msanii pia, nilikuwa nafanyaga chorus sana. Kwa hiyo kipindi ambacho nakuja hapa kufanya ngoma, hata bro mwenyewe alikuwa ana appreciate yani, lakini alikuwa aniambii. Kwa hiyo ngoma zote nilizokuja kufanya hapa kama mbili nilishirikishwa na machizi. Kwa hiyo bro aliona juhudi zangu. Baada hapo nilimtafuta na alipenda pia nifanye kazi hapa, na mimi nikapenda na pia nilifurahi kufanya kazi hapa kwa moyo mmoja, kwa sababu ni it's a big studio man. Yeah. By the way, mbanga za kufanya good music kwa ujumla ulianza mwaka gani? Sio muda mrefu sana, kama miaka 4 iliyopita. Yeah, kama miaka 4 iliyopita. Go professional, ulianza kama msanii au ulianza kama music producer? Nilianzaga kama msanii. Hata kazi ya producer sikuwa nafikiria kwa kufanya, lakini kutokana na shida tulizopitia, kwa hiyo unabidi pia ujifunze kuna mambo mengine. Kwa hiyo unakuta namna ambavyo tunaishi na watu pia tunajifunza mengi. Yeah man, kwa hiyo ikatokea tu nikawa producer. Nilijifunza, of course kwenda shule. Sikujifunza, nafikiri ni talent tu na uelewa mkubwa ambao ninao. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa rahisi sana mimi kufanya kazi ya producer, na wala ikuwa vigumu sana. Japo ilikuwa ngumu mwanzo, lakini sasa hivi sio ngumu kama mwanzo. Yeah man. Yeah, of course tunajua mambo ni mengi, alafu pia mitaani mambo ni mengi ya kufanya. Wewe uliona nini katika muziki na si vinginevyo? Yeah, unajua kwa sababu muziki ni hisia. Muziki ni feelings. Uwezi tu kusema unaamka asubuhi unafanya muziki kama una hisia nao. Nafikiri ni kitu ambacho kilikuwa kwenye damu yangu. Kwa sababu mimi nilikuwa na zamani nilikuwa naimba nyimbo za watu sana. Yaani kwa mfano nyimbo ya msanii fulani naweza nikaisikiliza afu naishika yote. Kwa hiyo ndo maana
ikawa mimi kwanza mimi nilikuwa napenda muziki sana kipindi niko school pia nasoma nilikuwa napenda sana muziki japo machalia walikuwa wanaona ah bwana wengine walikuwa wanaona kama nazingua hivi lakini yani kuna namna tu nilikuwa napenda kwa hiyo mpaka kufikia hapa ni hatua kubwa ya kusema kwamba nafanya kwa sababu ni kitu ambacho nimeanza nacho before sijategemea kwamba nitakuwa vipi baadaye yeah man kwa hiyo ni kitu ambacho kimenitoa mbali na hisia ndo zimenifikisha hapa nilipo sasa hivi yeah man. Yes, sebane mtazamaji wa Redasa TV, bado nipo na mshikaji wetu wa kuitwa Nicky, producer wa Good Music from Noisemaker Production. Mimi ni nani nisikusanue na nisikukumbushe basi, wewe ambaye bado haujasubscribe katika YouTube channel yetu ya Redasa Production. Lakini vile vile basi mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, pamoja na blog, unatupata kwa jina la Redasa Production. Kumbuka tu, who are you imepewa shavu na Redasa Karanga. Redasa Karanga bana, wanatuambia utamu zaidi. Moja inapatikana kwa bei ya shilingi 1000. Kwa hiyo ni wewe basi kwenda kuitafuta Redasa Karanga popote inapopatikana uweze kuupata huo utamu zaidi. Eh bana Bob. Yeah. Kwa namna moja ama nyingine wewe ni Bob kwa jina la kisanii lakini vile vile producer Nick au sio? Nick Touch. Nick Touches. Yeah, Nick Touches. Nick. Yeah. Nick bana dunia inazidi kuendelea na vitu vinavyozidi kadri siku zinavyozidi kwenda vitu vinazidi kuwa updated. Ukizingatia wewe masuala mazima ya producer wa Good Music haujasoma kabisa. Tunajua kwenye Good Music kama hivi kuna update kila siku. Wewe unapata uzoefu kupitia wapi yani? Kwa sababu tumeona kila siku vitu vinabadilika. Wewe unajifunza kupitia nini? Yeah, of course najifunza pia kupitia watu, producer ambao walitangulia ambao nimewakuta kwenye game na heshima kazi zao walizofanya. Kwa hiyo muziki kila siku unakuwa kama unavyosema. Kwa hiyo namna kujifunza nafikiri ni namna ya kufanya ushirikiano njia moja hapo kati ya studio moja au nyingine. Unajua tukiwa tuna share idea labda mimi kwa mfano mimi na share idea labda na producer wa Dar au Arusha hapa hapa tuseme let's say DM na Dion na share naye idea au Skiz na share naye idea. Kwa hiyo vile ninavyo share naye kuna vitu najifunza kwake na yeye hata kama kuna vitu anavotaka kujifunza kwangu atajifunza pia kupitia kwangu kama alikuwa ajui. Kwa hiyo nafikiri ni namna ambavyo tu natakuwa tuishi kwa kusaidiana na kupeana idea. Kwa hiyo nafikiri pia ni namna moja hapo kujifunza kama msanii au producer. Yeah man. Yeah, of course ni kipi ambacho kinazidi kukupa push na kinakupa power ya kuendelea kufanya music producer lakini vile vile usanii. Ni kipi ambacho kinakupa? Nafikiri ni comment nzuri ambazo nazipata. Yeah, kwa sababu ungekuwa unapata comment mbaya kidogo ungekuwa unanivunja. Lakini nimefanya kazi na wasanii wengi na comment ni nzuri kwa kweli. Kwa hiyo pia ni moja hapo ya nguvu ambao wanaonipa kwamba kumbe naweza nikafanya vizuri zaidi hapa. Kwa hiyo comment zao zinanifikisha pia mbali, zinanifanya niwe na move forward zaidi. Yeah man. Yeah, of course twende kwenye changamoto sasa lakini kabla tujaingia kwenye changamoto ni kipi ambacho unakuwa ukifurahi katika kazi hii? Yani sikifurahi kivipi yani lata kitu ambacho ukipendi yani unajua kuna kitu ambacho unafanya lakini kuna vitu ambavyo huwa vinakuboa yani. Kwenye swala la production? Yeah, production. Kwenye kurekodi au kwenye kufanyaje au swala zima la production? Swala zima la production kwa ujumla. Kukutana na msanii tu ambaye ajui. Yaani msumbufu, yani unajua kuna ile msanii unamuelekeza kwamba fanya hivi, anaelekezeka. Sasa kuna msanii ambaye unamuelekeza labda imba hivi fanye pite huku, yeye anapita anapopajua. Mwisho wa siku inakuwa inaboa, yani inakuwa haifai. Kwa hiyo sipendi sana kukutana na wasanii wa design hiyo. Eh bana ni kitu ambacho ma producer wengi wanalalamika. Unakuta msanii anakuja, unamuelekeza hivi lakini haeleweki, au sio? Na mshikaji wetu kuitwa Touches hapa, Nick Touches, ametuambia vile vile basi. Msanii, kwa hiyo msanii ambaye unatufuatilia right now kupitia Redasa TV, unatakiwa ueleweke unapokuja studio Noisemaker, lakini sio Noisemaker tu, katika studio nyingine pia. Basi tuende moja kwa moja kwenye changamoto. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika masuala mazima ya production lakini vile vile kwa upande pia wa usanii? Changamoto ni nyingi kwa kweli lakini ndo lazima tukutane nazo ili tuweze kusonga mbele. Kwa mfano nikizungumzia swala la production ni kama hilo nilivyokuambia kwamba msanii pia kujielewa nafikiri ni njia moja nzuri. Na swala la pili, changamoto ya pili ambayo nakutana nayo
Nafikiri ni kwenye swala zima la msanii kutangaza nyimbo yake. Yani kwenye swala zima la kufanya promotion ya nyimbo. Unajua unaweza kufanya kazi na msanii amefanya kazi nzuri, lakini kwenye swala la na unakuta umetumia nguvu nyingi kusupport ile kazi, kutumia muda mwingi, tumetengeneza ideas, lakini mwisho wa siku kazi inakuwa inaishia tu chini chini, yani hauisikii popote. Kwa hiyo changamoto pia ni kubwa mno sana, yani ni changamoto kubwa sana kwangu, kwa sababu unakuwa unatumia nguvu nyingi kupush ile kazi ukitegemea itakutangaza zaidi, kwa sababu unapofanya kazi naweka nguvu nyingi, kwa sababu akifanyia promotion, of course hata mimi nakuwa napata jina na yeye pia inakuwa inamfikisha mbali zaidi. Kwa hiyo kazi inapokuwa inalala tu inaishia mtaani, ile za kutumiana WhatsApp tu imeishia hapo, haufanyi promotion, hauendi kwenye radio, hauendi kwenye TV station, kwa hiyo inakuwa inavunja moyo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nafikiri hilo swala pia ni la kuangaliwa sana. La swala la kufanya promotion ya nyimbo ni kitu kikubwa pia sana, na ndio ambacho kinamfanya msanii anakuwa mkubwa zaidi. Yeah man. Ya vipi kwa upande wa gharama sasa, mchanganuo wa gharama za kurekodi one song, labda gharama za hapa zikoje? Of course tuna punguzo la bei now msanii, na pia USC Noisemaker pia tuangalie pia hela sana, japo wanasema hela ndio kila kitu, lakini tunaangalia pia uwezo wa msanii. Kuna wasanii wanakuja hapa ana uwezo kulipia production kila kitu, hata mpaka kushoot video, lakini kwenye swala la kuimba unakuta ni chenga, hawezi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia. Kwa hiyo waga pia tunaangalia kama kuna msanii anaweza kufanya ngoma vizuri na ana uwezo wa kuimba na hana uwezo.